tulikaa na gavana, alisema atatengeneza. Kinyesha. Jamani ni shida. Biria siku hizi awaji ndani ya stage, wanapanda nje. Sana inastahili ununue gumboot. Wasafiri wanashindwa kupanda hata magari. Kwa mfano stage kama ya Sori ni matope tupu. Tunaomba hapo usaidizi kutoka kwa gavana yetu, atusaidie, atushikilie mikono, hii sekta yetu iendelee.